Yeah, kama kawaka madawa. Inatoka pale pale kama kawaida, inatoka pale pale Apple Films Industries Supply. Mtaa mwingine na Kariakoo pale Likoma, karibu kabisa na kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Na hii inapatikana katika namba za simu katika 0719514101. Unaipata katika 1 na 2. Huyu ni Chapter Kijani kama pumzi. Leo hii tunafika katika sehemu yetu hii hapa, sehemu ya 4, wanaita Blood of Freedom. Kuna mfungwa hapa ambaye alikuwa anahitaji tiba leo hii. Sasa daktari ameshafika na vyombo kwa ajili ya kumpatia sindano ya moto, wanaita the hot needle. Ehe, ubwana ni mgonjwa, anapigwa sindano na mje kumoja ili apelekwe katika hukumu yake, maana siku ya hukumu ndo leo. Lakini wakati ule pale anafika afisa mmoja wa jeshi ambaye mara nyingi yeye ni spy na anavaa kiraia, anaingia sehemu yoyote. Bro? Eh bana doctor. Eh? Ehe. Vipi bana? Ni sawa singa. Tayari mgonjwa ameshampatia tiba? Sio kende da shoyo fanya hola. Bana bana, ndio nilikuwa najiandaa hapa, tayari nimeshamaliza. Wewe doctor, mbona sindano inauma hivi? Ndio. Kaya ndo jintia yu yao chujue yipi ribon jende ya. Mgonjwa mwenyewe ndo huyu sio? Tu bian chong ribon nda gao la. Basi moja kwa moja natakiwa apelekwe sehemu husika. Wewe nani kwanza? Ni kwa hiyo unafurahia maumivu unayopata hapo kuchomwa sindano? Sawa. Sio hivyo mdogo. Nahitaji sasa upelekwe sehemu husika. Songa mbele. Yaani uko kama taira taira huyu jamaa. Afu ajui hata ni kwa nini unapigwa minyororo anaenda kuhukumiwa. Amevalishwa kitambaa cheusi. Si kama ya. Pelekwa sehemu asijue ni wapi. Ha, kungfu buzo. Pingzi yi shen fei yan zao bi de qing gong leng tou guo fang. Bana, ana makosa makubwa sana. Tuo guo fang bu. Anapelekwa kwa ajili ya kuweza kuhukumiwa kunyongwa. Ha, zhen... au kuuawa kama inavyoonekana. Sio zhong ming ba shou de di. Ila yeye mwenyewe hajui kama hukumu yake ni kuuawa. Wang jian ge ziji mu xin zhi bing. Dao shi yi xiao zi. Xiao. Kweli ni tatizo kubwa sana. Kama bwana anasema kwa kweli hii hali inawezekana sio nzuri. Na hii hukumu inawezekana imeenda kinyume. Ilikosa inawezekana sio la kwake. Daktari anataka kusaini hapo huyo bwana akahukumiwe. Ndio. Kwamba tayari ashapata tiba. Maana si sheria kwamba mfungwa ahukumiwe wakati ni mgonjwa. Lazima atibiwe mpaka apone ndipo aweze kupata hukumu yake. Oh, tuelewa. Bwana sikiza. Bwana kaa. Kumbuka yote naye kueleza hapa. Na uzingatie. Ijinga tumbo. Huyu bwana si mkosefu. Wewe unakumbuka kabisa uliohusika na mauaji ya ndugu yako. Huyu si mhusika. Nachotakiwa sasa ubadilishe hukumu ya huyo kijana. Kama kawa niko na General Lorangunda ndani ya nyumba the advocate. Na kubwa la mangi kama kawa. Endelea kusababisha madubwana haya hapa. Eh baba, ni noma sana, ni balaa duniani. Kivumbi na jasho. Daktari anafunua na kuweza kuangalia, je, ni kweli ni yule ndugu yake? Au sie yeye? Aseni ndugu yake ni kweli. Ni mwenyewe. Tena ni pacha mwenzake. Ni balaa sana. Jamani, alikuwa anamkumbusha namna gani jinsi yale mauaji yalivyoweza kutokea na mhusika ni nani. Sasa huyo ambaye amehukumiwa hii leo ndiye aliyepewa hii kesi, na kati yeye sio mhusika. Sasa jamaa anamwambia badilisha hukumu, huyu sio mhusika haya mauaji ya ndugu yako. Mauaji mimi namfahamu. Sasa kwa hiyo bana daktari, leta fanya mabadilisho. Chengo basi mheshimiwa, wote 3 ndio tayari tangjun. Tafadhali bwana, ni chungi wewe usinga. Nisaidie na hili, mimi nitalifanyia mapema sana, nitabadilisha hukumu yo bwana. Tumbao chao. Takisha kwamba nafanya vile unavyoniambia. Bishide tai. Haraka iwezekanavyo kabla hajafika sehemu husika. Shikoda. Sasa ngoo ulivyosema. Wanyeni tekeleza haraka kwa sababu kule. Baada ya chembe. Hawa watakusubiri wewe. Sasa una shema shi ndio. Fanya upesi na haraka ili tuweze kuokoa maisha ya bwana mdogo huyo. Sio ni bu kai. Chao. Kuwa na akili wewe ya kufikiria nyuma na mbele upesi upesi. 但是话都说回来了，毕竟是相亲嘛。那咱翻译阿拉卡，你得发单，那可以再跟他们办理一下嘛，加拉的，哎，那可以再给我们找个伴啊，找个户口，是不是？走。哎，明白。老板，你注意点。
wanakwenda moja kwa moja katika eneo husika kwa ajili ya kupata permission. Permission order, remove order ile. Kwa ajili ya kumtoa huyo bwana asije akahukumiwa kinyongo au kupigwa risasi mpaka kufa. Da. Ni balaa sana ujue. Au una hakika na kali na wale wote wanaosema? Ni kuweza kumuokoa bwana mdogo asiye akaangamia. Bado ile si tatizo. Fanya hivyo mapema kabla muda hujatupa mkono. Sawa kabisa. Ushafika eneo usika, futa breki. Teremka. Akamwandikia na anwani pale haraka haraka ili akifika sehemu husika asije akasumbuliwa. Aha. Mwandikia mkononi. Afika anaweza kahamisha kandika kwenye karatasi. Mambo yakawa mazuri. Fanya upesi. Muda si muda. Bwana anaweza akahukumiwa. Ebaya ananyoosha kule moja kwa moja kwa ajili ya kwenda kumuokoa bwana mdogo. Maana akichelewa balaa ni zito, dogo anaweza akauawa. Halo? Jamani wengi kweli kweli. Wanatolewa vitambaa usoni sasa. Dogo ajui kwamba huku ni sehemu gani. Kuta tayari wameshaninginizwa kwenye misalaba hiyo. Ah! Anacheki namna kumbe hayuko peke yake. Kichiko wenzake wana vibao ambao vimeandikwa picha ya X, yani recommended. Condemned hiyo mzee. Yani hukumu ya kufa. Kucheki na kwake? Sawa. Yeye nyika. Sawa wacholia. Ni kitu gani mnanifanyia? Jamani kuwa juu kwamba tayari ishahukumiwa kufa. Sawa wacholia. Msini huyo jamani, mimi sijafanya kosa. Jiandaeni. Kae kwa magazini chemba. Risasi chikae kwa chemba. Acheni upuzi nyie. Jamaa. Ina bana ndo mnanituma kuzimu hivi hivi. Ujino hii. Hali mimi sijafanya makosa. Ndio. Mnanihukumu kimakosa. Lakini fault call ya. Mungu nipokee, maana sasa ninakuja kuzimu moja kwa moja. Watu wakaambia wajipange. Dogo ameshakata tamaa kwamba ashakufa hapo. Yaani hapa roho ishafika kwenye mawingu. Ya kabla kutoa amri, nikasikia risasi tatu hewani. Ya nne. Ala. Watu wanashangaa. Amefika mtu hapa na gari. Na gari ya jeshi na ya mkuu. Mkuu wa kikosi. Jamaa tamaki namna hii. Anacheki mbona watu wote wako sawa. Hajapigwa risasi hizi. Nashangaa kama hapa ndo niko kuzimu au nimeshafika aera. Akaonyesha kitambulisho chake mkuu huyo. Ndio. Ah. Mshulaje. Wewe nani bwana? Ma. Utanitambua tu pindi utakaposoma waraka nilokuja nao hapa. Na kijana wangu mmoja inabidi muachie hapa. Hao wote washapata hukumu. Hakuna yote anaweza kuja kuwatoa hapa. Lakini unajua mkuu wako wa kazi akishasema hapana ni hapana, akisema ndio ni ndio, wewe utakuwa na mamlaka yote ya kupinga. Wakati wewe jamaa anakuja anasema subirini. Subirini. Situe hukumu. Ana kitambulisho chake naye. Ana karatasi maalum kwa ajili ya kuweza kuzuia lizoezi lisiendelee. Sala. Nimeleta. Sala. Nimeleta. Ndio. Aongera mheshimiwa. Samaki jamaa alishatangulia kitambo. Ah, ya kijana wetu yule pale. Kama atasoma mwenyewe mwachie kijana wetu si tusipe. Wakamwachia asari muvoda. Jamaa shangaa anasoma soma pale. Oya. Haji ndo wa ma. Hebu ungekuwa ushafika kuzimu boya wewe. Kama wao ndio wala. Muda wako wa kufa bado sana unaonekana wewe. Sawa, tie tu. Tayari kibao kinasema kufa. Sasa kibao kimekaa mbele yako. Ina maana kifo kiko mbele. Sasa mimi nabadilisha naweka nyuma yako hivi. Yaani kifo kiwe nyuma. Ina maana kifo kitakufuata na sio kwamba kifo kiko mbele unakoenda. Sasa utachagua mwenyewe bora ipi. Jamaa namfungulia. Shindwa kuelewa huyu jamaa vipi. Dada Deki ameniogo. Tuondoke sasa. Ni kwangu leo sote. Uko huru hivi sasa. Hauamini? Niko huru. Twende.
dadeki. Kumbe ni kwa uru, chomua kibao chake. Rugo ni shiwa nige ni harda kwa. Natambua kwamba uwezi kunifahamu ila mina kujua vizuri tu. Uwe ni moja kati ya wale wasaliti lakini. Nahoba. Muda wako bado. Unasemaje? Ide hile. Shio. Ndiyo, mikono yako, shingo, miguu, viatu ulivyovaa. Kila kitu kinaonekana ni msaliti. Sige hantui hibiao. Isipokuwa. Uso wako tu. Na mashavu ndio hayaonyeshi. Kwa mimi natambua kabisa kwamba wewe ni msaliti. Leo nani kwa? Lakini muda wako ukifika, nitakuja kukuumbua tu. Jamaa kashinga kama shangaa ana alama shingoni. Yote anayeambiwa ni sahihi, jamaa kosei. Wewe unadhani vipi? Kwa hiyo dipa. Inge tio tio kwa lolo. Kwa hiyo jiandae kwa wakati ujao. Ndio. Nitakapokuja wakati ujao. Ah, hawi. Basi nadhani sitakuwa na msalia mtume. Sehemu zote wewe una nembo. Hata una nembo moja kwa moja ya kisaliti. Sasa nakupa onyo tu ili ujipange na wewe uhakikishe kwamba unaacha maswala ya usaliti. Uwe mzalendo na nchi yako, tumikie jeshi lako la watu wako wa China na usio mamluki mamluki mluki. Sawa, tamaa mbaya utakuponza siku moja. Uwe na mdogo vipi, hajuaje? Mbona anasema kweli? Ni kweli naitwa na maana amekuja ni agent wa siri huyo, eh? Utalijua jiji. Eh? Oi oi. Uchinara. Sasa mmeniokoa kweli, mnanipeleka wapi? Ziji. Hayo kama shar mai gaya. Alafu ukipiga piga kelele mimi nitakurudisha kule. Ngwa. Kwanza mimi nawaza. Ijo jeje sawa zamu iko sumpa. Takurudisha kule wakakumalizie. Hey, sumpa. Ni siogopi hata ukinirudisha. Wote xiangdangdang de guofangda. Mimi nishafikia sehemu ambayo nikata tamaa ya kufa. Leza. Kwa hiyo hata kama ningekufa si tatizo. Jamaa kavuta kama. Mbona unaongea maneno mbofu mbofu wewe? Hauogopi kufa? Haya. Za. Huyo mheshimiwa? Eh. Mwache. Mwache. Sasa. Piga risasi. Wala sio sasa ulani. Mimi nishakataka tamaa kuishi daima. Ni kwa Aisha. Niumalize tu. Kwani mnitishetisha kila saa roho yangu inarudia kwenye mawingu bwana? Piga risasi yako. Jamaa kaeka chemba. Mheshimiwa. Usimalize. Mwache. Ngombe kazi. Ala. Ndugu anafungua macho anashangaa. Udadiki, mbona kila saa mnanirusha tu roho? Mfutaji. Mimi nijue nishafika kwa Mungu saa nyingi. Hana hiyo mbona umepiga hewani tena mweu wewe? Sio sasa ni kibaya sio jumfu la. Wewe muda kama bado muda bado, lakini mimi sitaki mtu anaongea ongea ovyo. Nitakuwa tulie na ujue nini nataka kupatia jukumu gani. Sawa bwana? Mas. Upuzi mispendi. Ni kwa jita achawo edo sha. Ni shena nashu hau huwe la. Basi mwishimiwa. Wai pulanda. Ndafata amri yako toka sasa. Wale yao mingu shi ni juu. Asa na hiki kibao. Wale yao. Nichukua ni miandiku wa hukumu yangu. Ni suwa maa wati. Mina kiacha ba. We ni jimedari toka sasa. Hii kibao. Unatembea nao ya kazi gani? Ida mingu shi wana. Ha? Namana unapenda kufa? Wana. Hapana, wewe ni kamanda. Wewe ni shujaa. Wana ni shungira. Wewe ni kamanda. Ngira. Wewe ni kamanda. Wada mimi si ngira. Wada mimi si ngira. Nakusikiliza wewe kila saa. Maka tupa kile bao. Wada nafsi yangu yote na wewe. Maana video msikilize kwa kila kitu. Ase. Ni burudani kuliko kweli. Jamaa ameongeza jeshi taratibu watu wake maalum kabisa ambao anataka kufanya nao kazi. Sasa wakati ule katika kambi mbalimbali ngome mbalimbali za kivita huko mjomba moto uliwaka, ilikuwa vita vinarindima kati ya Wajapani na Wachinese. Hasa Wajapani hapo wamekalishwa mbaya. Wachina wanagonga saluti, wameibuka washindi katika vita hii hapa. Sasa anakuja mkuu wa kambi. Halo. Burudani ilioje. Watu wameoza sura, watu wanavuja damu kila mahali. Moto ulikuwa unawaka hapa si wa kitoto mzee nani. Yani ni mshike ndege tunduni. Zia kachukua macho ya shilaa ya shetani au binokla ile kuangalia umbali wa maadui walipo. Yani wamehamishwa kilomita za kutosha. Sasa baienda hapo mnasije. Na sasa nataka tuwahamishe kabisa mpaka ngome inayofuata. Waweze kuhama mbele kabisa. Wasio kasugilia kambi zetu. Kazi njema vijana wangu. Umetumikia taifa vizuri. Na hongera zenu nyote mtazipata. 五是钱钟龙的进攻。
Kwa hivyo kila mmoja ajipongeze kwa nafsi yake kwa kazi nzito aliweza kuifanya. Lazima turingie jeshi letu na tuilinde nchi yetu kwa ujumla. Vita mbele. Halo. Watu walishangilia kwa kweli, vita mbele. Wanaibuka kushindi kila mahali. Lo, noma sana mzee. Wakati ule kuna mtu anakuja na ripoti kutoka sehemu nyingine tena, katika long base nyingine. Ah. Mheshimiwa, ripoti nilizozipata naomba nizisome kwa heshima. Soma. Kikosi platuni namba 16 imeshafanikiwa na kuweza kuwatoesha Wajapani kilomita za kutosha. Anakuja mtu mwingine tena. Mheshimiwa, heshima yako, naomba nisome ripoti. Kikosi platuni namba 21 imefanikiwa kuweza kufanya mauaji na kuwatoesha Wajapani kilomita za kutosha. La. Anakuja mwingine. Kamanda, heshima yako, naomba nisome oda hii hapa. Soma. Platuni namba 19 imefanikiwa kuweza kuondoa kikosi cha Japani kuwapeleka umbali mkubwa wa kilomita za kutosha. Akatoa tena, anakuja mkuu wa askari wale, ambaye advance askari wale wa mtaa. Mheshimiwa, huko mambo si ameshakuwa mambo? Kweli una uhakika? Ndio, twende. Asiye, kuna ripoti mbaya kwamba wale mabinti katikati, wale mabinti waliowapeleka wamenusurika ni wawili tu, wale wengine wote wameuawa. Halo, na ni kweli mabinti wenyewe ni hawa hapa, wanakaribia kufika kambini sasa kutoka kule katika bezi ile ya Wajapanizi. Jitahidi basi, tumekaribia kufika mwenzangu. Amka twende. Ni pale tu, si unapaona mwenyewe, tukimbie kidogo, tumefika. Mwenzake maini kama yanataka kutoka, ni mbali kwelikweli, wametoka umbali mrefu kinyama. Huyo amechoka balaa, lakini nyuma wanafuatiliwa na jeshi la Wajapanizi. Lo, bado mambo ni mazito. Kambi ile pale, yaani mzee, ni mbali kinyama, kwa macho unaweza kuona kama ni karibu. Nenda sasa, nenda sasa. Binti akakumbuka kipindi fulani akiwa katika kambi ile, alipewa amri na kiongozi wake mmoja. Alileta ripoti siku moja kuhusiana na yale aliweza kuyapeleleza katika kambi ya wapinzani. Ni vizuri na kuzingatia kazi yale yote nileza kuambia. Inabidi uende sasa katika kikosi ili uweze kupeleka ripoti hizi kuhusiana na maadui wapi walikofikia kwa sasa. Sawa mheshimiwa. Kumbukumbu za binti hizi sasa, ndo amekaribia kufika katika kambi ile ile aliyokuepoga mwanzo alipokuwa amepangiwa kazi. Huyu mwingine na sura yake ya kizee anacheki kule, kuna umbali mkubwa sasa, naye anavuta kumbukumbu fulani hivi. Halo, ilikuwa ni shida kipindi fulani, yeye aliweza kuingia katika kambi moja ya majambarika, magaidi wale wa Kijapanizi wa kike. Alifanikiwa kuzama siku moja baada ya kuwa amepata ajali moja mbaya, walimchukua wa mamluki wakaja huku wakakaa naye na kumfunza masuala ya Kijapanizi. Kwa hiyo binti ana mbegu fulani, ana virus fulani wa Kijapani. Sasa sijui kama alitumwa kazi gani, tutaona katika episode zinazofuata. Hii ni episode ya 4 na kitu anaita Blood of Freedom. Isike, wako kwa huku. Hawa huku jamani, twendeni. Ya, kwa mipumzika wa shangawa. Jamaa kwa hapa. Sasa lia. Lina, nabidi tukimbie. Ni noma. Jamaa wanakuja hapa karibu karibu ulikweli. Leta mzaa, wanakamata. Niko General Usuamavi mbele mbele. Aha. Gazeti. Sasa tukifatana hivi, tutakamatwa haraka. Ni vyema kama tukaseparate. Kila mtu aende kivyake. Tusifatane bana Lina, wewe nenda kushoto, mimi nenda kulia. Kabidi wa wagawanyike iliweze kuwatengenezea partition hawa wanaowafukuza, ndio kawafuata kimbeombea, watawakamata. Binti mmoja akajibanza, mwingine akaendelea kukimbia, akaziba mdomo wake ili sauti isitoke kama anapita. Kidurunga, wewe usimpige risasi mpaka akiwa mzima. Binti alisikia tu wanamhitaji akiwa mzima. Da, itakuwaje sasa jamani? Mwenzangu,
Hii ni episode ya 4 mzee anagonga ukuta. Na kushukuru kwa kunisikiliza mpaka mwisho. Dubwana ile hapo anaita anaita Blood of Freedom. Iconic kabisa ni sehemu ya 4. Hai moto mkali ambao unatoka pale Apple Films and Supply. Hai mtao Magila na likoma pale Karakoo karibu na kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Kwa mawasiliano basi ya movie zetu unapiga katika 0719514101. Unapata huduma pale ndani ya Karakoo. Katika 0688227998 huu ni jabu zake jani kama pomzi ndio ambao unanisikia kwa sasa. Naendelea kumwaga moto ndani ya jiji kwa fujo sana, inatoka pale pale chini ya reli baba, noma sana sikwambie mtu, ikiwa kabisa karibu na kubwa la Mange, the general Rangunda, usio bana, the advocate. Tuko pamoja tunasongesha ile gudumu mpaka ukamilifu wa dahari. Kama pumzi hakuna la ziada na kukamilisha tena katika episode hii ya 4. Twende katika episode ya 5 katika moyo mkunjufu na kukaribisha tena moja kwa moja tuweze kwenda sawa kama kawa kama dawa. Au revoir.